Bila shaka na tukisonga mbele na taarifa ni kwamba maafisa wa polisi mjini Kisii wamemkamata mshukiwa mmoja wa ujambazi ambaye anadaiwa kuwahangaisha wakazi katika eneo hilo. Na Aidha polisi walipata sare za polisi zilizoibiwa kutoka inspekta mmoja, pingu, simu na silaha mbalimbali. Crispin Otieno sasa anaungana nasi na mengi zaidi. Crispin ni mtu ambaye alikuwa anajifanya kuwa afisa wa polisi ili kwenye kupatikana zile sare na vile vile kabisa pingu na idadi yake ya kuhangaisha watu ama hali yake ya kuhangaisha watu ilikuwa vipi? Na Rashid na Mugambi, ulivyosema tuko katika kituo cha polisi cha Kisii Central ambapo hileo maafisa wa usalama kwa ushirikiano na wenzao kutoka idara ya DCI wamefanikiwa kukamata jamaa mmoja ambaye huenda ni mmoja ya viongozi katika genge moja kaunti ya Kisii ama katika mji wa Kisii ambao wamekuwa wakihangaisha wakazi kutokana na mashambulizi ambazo zimekuwa zikiripotiwa pamoja na wizi nyakati za usiku. Na katika eneo hili kama unavyotazama meza hili, hivi ndivyo vifaa ambavyo vimepatikana na mmoja wa wale ambao wale kamatwa usiku wa kuamkia leo. Kama unavyotazama hapa ni sare za maafisa wa polisi. Hiyo ni mojawapo ya vifaa ambavyo vilipatikana, sare ya polisi, na sio moja tu, ziko ni sare kama nne hivi kama unavyotazama kwenye runinga yako. Maafisa wakionyesha kila ambacho kilipatikana. Kando na sare za polisi pia kumepatikana kisu ambacho jamaa huyo alikuwa akitumia hapo jana usiku. Kisha pia kuna kile ambacho ni pingu ya maafisa wa polisi kama unavyotazama hapo. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimepatikana pamoja na simu kadhaa, simu sita ambavyo inasemekana kwamba huenda walikuwa wananyang'anya wakazi wakati wanapotekeleza uhalifu usiku. Ndivyo hali ilivyo hapa. Tumeona jamaa tayari amekamatwa, yuko kizimbani, na maafisa wa polisi wanasema kwamba baadhi ya wenzake ambao walikuwa wakifanya operesheni eneo la Mwembe hapo usiku walitoroka, na mmoja tu ndio alifanikiwa kukamatwa. Huko kwa sasa maafisa wa idara ya polisi wanaendelea kusaka vijana kadhaa ambao wanasemekana huenda ni miongoni mwa wale ambao wanahangaisha wakazi wa Mwembe. Hapo awali tuliweza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara katika eneo nzima la Mwembe, maeneo ya Menyikwa na vile vile katika barabara kuu kutoka Mwembe kuelekea chuo kikuu cha Kisii. Wengi wamekuwa wakisema kwamba kumekuwa na mashambulizi nyakati za usiku ambapo maduka yao yanavunjwa, na watu pia ambao wamevaa sare za polisi wamekuwa pia wakifanya mashambulizi hususan wakati mtu anapotoka mji wa Kisii usiku akielekea mahali anakoishi. Kwa hivyo imekuwa ni shida chungu nzima kwa wakazi, na ndio maana walipiga kamsa na maafisa wa polisi walianza kufanya operesheni ya kushtukiza katika maeneo mbalimbali mji wa Kisii na kufanikisha kukamatwa kwa jamaa huyo mmoja, wengine wakiendelea kusakwa. Kwa hivyo katika taarifa zetu za baadaye tutakuwa tukizungumza na OCPD wa Kisii Central Amos Ambassa, ambaye atakuwa akituelezea mengi tu kuhusu tu kile ambacho maafisa wa polisi kaunti ya Kisii wanaendelea kufanya, na vile vile jinsi ya kusaka vijana wengine ambao mpaka sasa hawajulikani waliko, lakini msako ungali unaendelea ukihusisha maafisa wa DCI na vile vile polisi wa kawaida ili kuhakikisha kwamba mji wa Kisii umesalia salama pasi na uhalifu kama vile ambavyo umekuwa ukishuhudiwa kwa wiki moja iliyopita. Mugambi.